Kuna aina mbili za namba. Le nombre cardinaux and le nombre ordinaux. The cardinal number and the ordinal number. There are two types of number. There are two types of number. Le nombre cardinaux and le nombre ordinaux. The cardinal number and the ordinal number. Mwalimu mmoja siwezi nikamtaja. Anasema what is the ordinal number? Nikasema basi. Hii ni mambo ya chekechea. Itavujibu baada ya siku mbili. Tunaposema 1 2 3. 1 2 3. Tu kwenye context ya aina gani ya number? Tu kwenye cardinal number. Le nombre cardinaux. But when we say first, second, third, fourth, sindio? Tuko kwenye context gani? Ya ordinal numbers. Don't be confused. Le nombre cardinaux ambao ni cardinal numbers are the 1, 2, 3, sindio? And don't be confused na ambao inaitwa ordinal numbers ambao ni le nombre ordinaux. Ordinal numbers, nombre ordinaux ambao tunakuwa mfano first, second, sindio? Papa, first, second, tu kwenye ordinal number, le nombre ordinaux. But 1, 2, 3, 4, 5, 6, tu kwenye context ya le nombre cardinaux, ambao ni cardinal number. Kwa hiyo watu wa piano walinielewa, tulisoma mpaka wakasema, bwana mwalimu, tumefurahi kwangu. Hii chapter ya numbers ni lazima mtu akuwe nayo. Nikasema ni hivyo. Kuna hiyo nani, hiyo numbers, you can speak very well the language. Kila mara nimezaa watoto wawili. Hujatumia cardinal number? Hujatumia cardinal number? Unaposema siku hizi nimezaa watoto watatu, hujatumia cardinal number? Unaposema mtoto huyu ni watatu, kuna utafauti, si ndio? Kuna utafauti. Nina siku hizi nina watoto watatu. Hapo unakuwa kwenye cardinal number. But when you say huyu ni mtoto wa dad, watoto wa dad and mtoto wa dad, si ndio? Watoto wa dad na mtoto wa dad, kuna utafauti. Huyu ni mwanangu wa pili. Na ambaye anasema nina watoto wawili. Aliyesema nina watoto wawili hayo kwenye cardinal number. Anasema huyu mtoto ni wa pili, yuko kwenye nini? Ordinal number. Mnataka niwafundisheje Kifaransa? Ninatoa mifano iliyo hai. Mtanikumbuka siku Mungu atakaponikuta duniani. Sio leo. Lakini siku moja atakuwa duniani. Kwani mimi nimeumbwa nikawaje nisifu? Wangapi wamepita? Na mimi nitapita na utapita. Kama wewe unajikia kifaiti mimi, unaona mtu anatembea, mimi nitaje leo nataka nijishushe. Kwa sababu ninajua ya kwamba mimi niko nabi. Na dede katoka duniani natoka. Lakini wewe mimi mabinti, ndio mna kiburi kuliko wanaume. Waolewa na mtu wa kahela. Unaangalia wengine mabibi walioolewa na wakulima hawafai. Olewa na mtu ambaye kuna PhD. Uchumba wa mtu unafanya PhD Ujerumani. Ule binde na bebe na kuna ingine. Nikamwambia wewe, uchumba wako ni wa Sekunda Simone. Siku hivi kwa Ujerumani. Unaangalia ndio olewa na uchumba ambaye kwa maso. Hapa mambo hapa. Ni problem. Utapita na mchumba wako awe mbegi ame Ufaransa, Uingereza, atafanyaje? Atapita. Na wewe utapita, utazikwa unakuwa udongo.
Hata uwe na PhD 50 utakuwa mdogo. Kwa hiyo wewe mwanamke sio na kiburi, umeofa na korofa, ana nini, ana kitu kila chochote unacho na wewe mwenyewe huko duniani kesho. Manyumba ya Kagera yanguka yote. Sasa hivi utajivunia nini? Uko kataka na kuchukua nyumba yake. Nyumba yako, korofa yako na gari lako ni la Mungu. Anakupa na kuchukua. Ndio maana Ayubu alimwambia tokana Mungu mke wake. Akasema Bwana, nimtukane kwa kuwa nimekuwa maskini leo? Mbona nimezaliwa nikiwa uchi? Alipoangalia siku alipotoka tumboni mwa mama yake, daktari hakuona, alimwona, aliona uchi wake. Hakuwa na chochote. Mama yake mwenyewe ni shuhuda, alipomzaa jamaa alikuwa uchi. Kisha sasa magari na ng'ombe amepata kiani, zimetoka wapi? Amekuja nazo. Kwa maana alisema sitamtukana Mungu wangu, akitaka achukue yote ni vyake. Hivyo ujue kabisa vyote unavyo ni vya Mungu. Wewe unapata mwanaume anasoma Uingereza, wewe ndio ulimweka duniani kujivuna kwa kuwa ndio mkibavu kwa Uingereza anafanya hivi. Hivi ule mume wako wewe ndio unamtengeneza. Mungu amefanya tu association tu. Wewe enda kana huko. Anawalazimisha kukaa pamoja. Mungu anawalazimisha. Kisa yule sikia kifua. Mimi mtu bado kwa Germany. Na mtoto yake wote ni wasomi. Na mtoto yake anasoma America. Ah, mimi nimeolewa kwenye familia ya wasomi. Hata wasomi wataiku watatoweka. Vunja kiburi. Vunja. Tuwe na akili ya Ayubu ya kwamba elimu tunayo imetoka kwa Mungu. Ni elimu yake kataka na hii vitabu ninavyoviandika hivi, sio uwezo wangu, sio uwezo wangu. Mungu akitaka anachukua kitabu hivi na mimi nimechukua. Na kwa hivyo kwani wanafunzi wakati wanakuwa siku ya graduation, baada ya from chekechea university, anasoma anasoma anasoma, siku ya graduation anakufa. Najua yule angelijua ya kwamba atakufa siku ya graduation, hata primary school angeingia. Angegoma kuingia hata chekechea. Angegoma hata chekechea tena kwa sababu sina pa shule yangu haitakana faida. Mujui maisha yako. Muwe tayari na muwe wasafi wa moyo kwa sababu muda wote unatoweka. Mungu anakutoa. Hata akikutana huko na huko nafanya mambo ya ajabu ajabu. Taenda wapi? Mimi nakwambia mwaka 2017 tunatakiwa tuwe wasafi. Hata mimi mniombe ni msafi mbele yenu. Kwa sababu siwe mniombe nisiwatie kwenye mazingira mabaya. Ili mwenjoy hata marks ambao mnapata kwenye final, kila mtu anaenjoy. Lakini kama ili uenjoy wewe mwenyewe, wewe ndio mwenyewe unafanya kazi sahihi hapa sasa hivi. Kijana alinikutana ofisini jana. Aliniambia live mwaka wa tatu. Na kama mimi nasoma kanisa hapa the system, mwalimu mimi nakuombea mara nyingi kabila sio uongo. Nikasema kumbe hawa ndio wanasababisha niishi. Sasa nyinyi mnakataa kuniombea. Na nyinyi mnajua kwamba mimi ninaweza kusababisha wewe ukikosa cheo. Ndio. Sasa siku nini usiniombe? Ni Mungu anipatia tu kile ambacho kusaidia wewe. Mkiona mimi nivuka niombea, mtaangalia results yenu ya first semester itakuwa nzuri. Ili yule anayeomba atasema, "Ah, Mungu alisikia maombi yetu kwa tunaona watu darasa wa fly. Mtendo umefaulu." Kumbe sio mimi niliyofanya, ni Mungu. Kupata wewe 50 kwenye safu na mwingine na kile somo. Wewe 50 Mungu ndiye aliyekupa. Sio mimi. Tunasaidia kwa wanafunzi. Unasema wanafunzi wanapeleka wapi? Kuna wapi wapi 50 50 wao. Sawa, si ndio? Wanafunzi unaishi na kama unawasamehe. Aliwasamehe ni nani? Sasa nyinyi msiko na tuangalia sisi, muangalie Mungu wenu. Msiangalie nyinyi.
kuko probability kesho sio kwenye darasa lingine. Tunaweza tukabadilisha na mwalimu kesho, mchana ikakuwa hapa mnaangalia, mtu akakuwa leta anaangalia kwa madarasa makubwa kubwa. Kuna test itafanyika huko ya wanafunzi wengi. Lakini wanasema wanatupatia darasa moja hapa. Tutaangalia tutasubia hivi. Tunaweza tukatumia darasa lile lingine. Kesho tutakuwa mnani? Tutakuwa MK. M10. Boom. Yaani kuko probability kwa kwenye nyingine, kwenye vyumba vingine hapa. Tutaangalia sasa ule mwalimu mwalimu kama atakujaje. Hapo ndio tunakomea hapa, kwa sababu kesho tutasoma sasa. Hizi ndio namba za msingi, tena nimemaliza hii chapter iko wapi hapo hapo kidogo. Yaani kwa Kifaransa tulikuwa nasema UN natamkwa a, ndio unaandika hivyo, sema inatamkwa a, ndio a, tulisema hivyo a a, ambao ni 1 phonetically UN ni a. Tukasema E, U, X ni E. Yani kusei 2. E, U, X, E. 2, 1. 2, 1. 2, 3. Tukasema hii ni wa. O, I, S. Wa. O, I, S, wa. And we need 3. 1. 2. 3. 1. 2. 3, 4, 5, 5, après la tamo 5, connecte que les choses à dire quoi, 5, 10, 1, c'est mieux, 1, c'est mieux, 1, 5, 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, we pronounce, we write 6, but we pronounce 6, 6, 7, 8, 9, 10, did you want to dig 10? Tutarudi tena hapo, tutarudi hapo kesho. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia mchana mwema.